Karibuni kwenye mfululizo wa mtandao wa Bonde la Ufa. Mimi naitwa Richard Griscom na leo mimi ni mwenyekiti wa mkutano wetu. Kama unaangalia wasilisho mubashara na unataka kuuliza maswali au kutoa maoni, tafadhali tumia kioo cha chat kwenye app ya Zoom au tumia kitufe cha kuinua mkono. Msemaji wa leo anaitwa Festo Masani. Festo ni mtafiti wa lugha ya Kigorwaa na mwanafunzi wa shahada ya pili wa chuo kikuu cha Dodoma. Festo amekuwa mshiriki kwenye mradi wa utafiti wa lugha ya Kigorwaa ulioongozwa na Andrew Harvey na uliotegemezwa na shirika la Endangered Languages Documentation Program. Festo mwenyewe ni Mgorwaa na ametumia ujuzi wake wa kitamaduni kutengeneza mkusanyiko mkubwa wa rekodi za sauti na video zinazohusu mila na desturi, fasihi simulizi na matumizi ya lugha katika jamii ya Wagorwaa. Mwezi wa kwanza mwaka huu, Festo na watafiti wengine wa jamii ya Wagorwaa wamewafundisha watafiti wapya wa jamii za Waihanzu na Wahadzabe kuwawezesha kufanya utafiti mzuri wa lugha na tamaduni zao. Hivi karibuni, ameanza kuandika tasnifu ya vitendawili vya Kigorwaa. Na leo nadhani tutapata habari nzuri za maendeleo na matokeo ya utafiti wake. Festo, tunakushukuru sana kwa ushiriki wako. Sasa tutaanza kusikiliza wasilisho na baadaye tutakuwa na kipindi cha maswali na maoni. Urefu wa wasilisho ni dakika 58, kwa leo tutazidi muda wa kawaida kwa dakika chache. Siník, hii ni mhadhara wangu wa kwanza katika mtandao wa Rift Valley Network na katika mwasilisho yangu hii nitazungumzia kuhusiana na lugha ya Kigorwaa, lakini vitendawili hasa vya jamii ya Kigorwaa. Na katika mfululizo huu nitazungumza tu mambo kadha wa kadha katika utangulizi wake. Lakini kwanza niseme jina langu, mimi ninaitwa Festo Masani. Mimi ni mzaliwa wa hapo Roda, lakini utaona email yangu kuko hapo chini, festomasani@yahoo. Kwa hiyo katika mambo haya yote, napenda sana kuwakaribisha katika mhadhara wangu huu wa Rift Valley Network. Na katika hatua ya pili, nitaenda kuzungumza mambo kadha wa kadha katika kazi yangu ya uwasilishaji. Kwanza nizungumze utangulizi wa kazi yangu. Katika kazi yangu hii, kuna mambo ambayo nitaenda kuyagusia na hatimaye nitaomba pia mchango wako. Kitu cha kwanza nitakaenda kuongea, tutazungumza juu ya tasnifu yangu hii inayosema kuchunguza dhima ya taswira ya vitendawili vya jamii ya Wagorwaa. Kwa hiyo tutaona kuendelea kuangalia mambo kadha wa kadha katika tuwasilisho hii, lakini zaidi tutaenda kuangalia maswali ya ndugu yetu Alice aliyoniuliza maswali 8. Bila shaka tutaenda kuyajibu na kutoa ufafanuzi wake kwa kina. Lakini zaidi sana tutaenda kuangalia pia mawazo ya wataalamu mbalimbali kuhusiana na kisi na vitendawili ni nini, wamefathiri, wamechukuliaje, walikuwa naonaje wao, na tutaona mawazo yao na tutaona katika slides zinazofuata. Lakini pili, tutaenda kuona mifano ya taswira jinsi inavyotumika katika vitendawili, na hatimaye tutaenda kuangalia hitimisho letu la tasnifu yetu kwa wasilisho letu. Lakini kingine tutaruhusu maswali, tauliza maswali na nitajibu maswali mtakayokuwa mnauliza. Lakini zaidi sasa nianze kuzungumzia picha hii unayoona hapa. Hii ni picha ya familia, wamekaa wako ndani ya nyumba katika mazingira ya kawaida wakitegana vitendawili. Kuna wazee kwa kule nyuma ukiangalia, lakini pia kuna watu wa rika la kati, kijana yuko hapa kati, lakini pia kuna bibi yupo na babu, lakini na watoto wajukuu wamekaa hapa. Kwa hiyo ni mazingira yao ya nyumbani ya kawaida, wanategana vitendawili kama ilivyo desturi ya vitendawili ya jamii ya Wagorwaa. Katika nitapenda kuzungumza tena katika hatua hii ya tatu inayofuata. Hapa kama unavyoonekana, kwanza niseme picha hii alafu nitazungumzia kwa ujumla. Picha hii unayoona ni mimi nimekaa mkono huu wa kushoto hapo nikiwa nimeshika karatasi, lakini nikiwa na vijana wa jamii ya Wagorwaa. Sasa hii picha tumepiga tukiwa katika kijiji changu nilikozaliwa, kijiji cha Riroda, kitongoji cha Yata.
Kitongoji hiki ndiko nilikozaliwa, ndiko nilikolelewa, na ndiko nilikojifunza maisha halisi ya jamii ya Kigorwaa, lakini pia na muktadha wa mazingira yao ya vitendawili. Mm-hmm. Sasa katika picha hii tutaona jinsi gani ambavyo tumefanya utafiti kwa muda mrefu na rafiki yangu Andrew. Tulianza kufanya kazi kuanzia mwaka 2013 hata hivi leo bado tumeendelea, na nimejifunza vitu vingi sana katika utafiti. Nilianza kwanza kwa kurekodi kazi, kwa kutafsiri kazi za Andrea alizokuwa anazirekodi na kuzifanya huko kijijini. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama mtafsiri wake wa kazi hizi za Kigorwaa. Hatimaye nikaanza kuwa mtafiti sasa kwa kwenda vijijini, kwa kurekodi kwa mimi mwenyewe. Na kazi hii nimerekodi kwa muda wa kutosha, na rekodi nyingi sana za kazi hizi za Kigorwaa kama inavyoonekana. Lakini sasa ninashukuru pia mtandao huu wa Rift Valley Network kwa kunipatia sasa nafasi ya kwenda kusoma masomo yangu ya shahada ya pili katika chuo kikuu cha Dodoma. Nilianza mwaka jana na mwaka huu sasa ninafanya utafiti kuhusiana na vitendawili vya jamii ya Kigorwaa. Lakini haya ndio mambo ambayo tutaenda kuyaangalia katika utafiti wangu. Vile vile katika utafiti wangu huo najua tumekutana na watu wengi, watu wa kila rika, wazee, vijana na watoto, kwa mazingira tofauti tofauti tumefanya nao kazi ya utafiti, hasa katika mazingira ya vitendawili kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu kuhusiana na mambo ya vitendawili. Kwa hiyo tutaenda kuyaona haya mambo hapo mbeleni. Basi inayoonekana sasa hii ni tasnifu yangu itakavyokuwa, ni chuo kikuu cha Dodoma, na picha hapo itaonesha jina yangu, lakini pia niko college ya sanaa na lugha na sayansi ya jamii. Na pia hapo chini utaona mada yangu ninayofanyia utafiti katika fasihi simulizi kama tulivyoangalia. Lakini pili tutaenda kuangalia tu tasnifu yangu inasema dhima ya taswira ya vitendawili katika fasihi simulizi, mfano tunatoa kutoka jamii ya Kigorwaa. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tutaenda kuyaangalia katika tasnifu yangu hiyo. Na tano hapa ninazungumzia labda tuongee kuhusiana sasa na lugha hii ya jamii ya Kigorwaa. Lugha hii inapatikana katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Babati mjini na Babati vijijini. Na tukiangalia kwa Babati vijijini ndiko mahali ambapo nilimezaliwa, na kumekuwa na makabila ambayo inazunguka jamii hii ya Babati vijijini. Kwa hiyo Kigorwaa kinaongelewa ndani ya wilaya ya Babati mjini na Babati vijijini. Kwa hiyo ni sehemu pekee, hakuna sehemu nyingine ambayo utakuta jamii ya Kigorwaa inazungumza, labda kama mtu amesafiri sehemu nyingine. Zaidi wanazungumza lugha ya Kigorwaa. Lugha hii ya Kigorwaa ni miongoni mwa lugha ya Kushi wa Kusini, wanaoishi Kusini. Wakushi hawa tunapata kundi la Kushi, Kushi ni kundi la Kigorwaa, kundi la Wairaq, kundi la Waalagwa na kundi la Waburunge. Wako wanne katika kundi hili Wakushi wa Kusini. Kwa hiyo Kigorwaa ni miongoni mwao kama tunavyoangalia katika picha hii. Katiba baadaye niweze kuzungumza sasa kundi hili limezungukwa na kwa pande zote nne zimezungukwa na jamii tofauti tofauti. Kwa upande wa mashariki tunaweza tukasema kwa upande wa mashariki kuna jamii ambayo inapatikana, jamii ya Masai. Jamii ya Masai ambayo ni Duanget, tunaita Duanget. Ni jamii ya Masai. Lakini pia tuna jamii ya Wabantu wa mashariki ambao tunawapata ni Wambugwe. Hawa ndio Wambugwe ambao ni Mandada au Kigorwaa tunasema Mandada au. Hapo ni upande wa mashariki. Lakini tukienda kuangalia upande wa kusini sasa. Upande wa kusini jamii ya Kigorwaa imezungukwa na Warangi, Irangi. Kigorwaa tunasema ni Irangi. Hao ndio wako upande wa kusini. Lakini pili upande wa kusini tena tuna jamii ya Wasandawe ambao kwa Kigorwaa tunaita Sandaumo. Na jamii nyingine ya kusini tunaita Alawa. Tunaita Waalagwa. Hao ndio jamii ya kusini ambayo imezunguka jamii yetu ya Kigorwaa. Kwa upande wa kaskazini tunampata Mwirak.
Urutu, Kigorwaa tunaita Urutu, huko upande wa kaskazini. Na tukienda upande wa magharibi, ndo tunapata sasa Wadatoga. Kwa Kigorwaa tunawaita Tarmo au Tara. Hao ndo kundi ambao tunapata kwa upande wa magharibi. Lakini pili, kundi la magharibi, kwa upande wa magharibi tuna kundi la Wanyaturu, ambao ni Wabantu wa magharibi kwa upande wa jamii yetu ya Goroa. Kwa Kigorwaa tunaita Mandari. Hawa ndio Mandimo, Mandari, kwa katika jamii yetu ya Wagoroa. Kwa hiyo tutaenda kuona katika kuwasilisho letu hili. Hii picha kama unavyoona ni mimi nimekaa hapa, nimeshika kinasa sauti mkononi. Tumekutana na kundi moja hapo ya vikundi vya jamii ya Wagoroa, ya kikundi cha Sangara, kikundi cha ngoma cha Sangara. Wamekutana kwa kiongozi wao wa mila za jamii ya Wagoroa. Huyu kiongozi ndio huyu aliyeshika hicho chombo cha kibuyu, aliyevaa kofia nyeupe kama unavyoonekana hapa. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunajadiliana mambo kadha wa kadha kuhusiana na tamaduni na mila na desturi za Goroa, lakini zaidi tumezungumza mambo ya vitendawili, na wamenipatia vitendawili kadhaa katika utafiti wangu. Kwa hiyo hapo unavyoona ndio tumekaa hapo, na hapo unavyoonekana ni vyombo vyao wanavyotumia katika vyakula vyao. Na wanapokuwa na mambo muhimu wanaenda kwa chifu wao, kwa huyo kiongozi wao kuzungumza mambo mawili matatu ili kupata ushauri wa kuendelea na utamaduni wao wa Kigorwaa. Basi tutaenda katika hatua nyingine. Katika hatua hii tutaenda kuongea namna sasa nilivyoweza kukusanya data. Data hizi nimezikusanya kwa kwenda katika vijiji, na nimekutana na vikundi mbalimbali katika utafiti wangu. Tumekutana na vikundi vya ngoma vya asili, lakini pia tumekutana na familia, familia babu, bibi na wajukuu, lakini pia tumekutana na familia ambayo ina watoto, wajukuu, vijana. Tumefanya nao vitendawili katika kazi zangu. Lakini pili, tumekutana katika mazingira tofauti tofauti. Mazingira haya vitendawili yanasemwaje? Mazingira haya vitendawili wanazungumzaje? Tumefanya hivyo. Kwa hiyo sasa hapa unavyoona katika picha hii ni kikundi cha ngoma ya kata ya Riroda, ambapo ndo kata mimi nilikozaliwa na kijiji changu. Hapa inaonekana mimi nimesimama kwa upande huu wa mashariki kama inavyoonekana hapa, lakini wanangoma wote hao wameshika mikuki, wamama hawana mikuki. Kwa desturi ya Kigorwaa haruhusi mwanamke kuwa na mkuki, isipokuwa tu watakuwa na ngoma. Sasa hapa inaonekana ni picha ya mwalimu wangu Crispina, Dr. Crispina kutoka chuo kikuu cha Dodoma. Huyu ni mwalimu wangu, naye alikuja katika wakati nafanya utafiti wa vitendawili katika kata ya Riroda. Kwa hiyo picha hii inaonekana amekaa juu ya ngoma wakiwa wanapiga ngoma, na mama aliyekaa hapa huyo ndio manju wa kuimbisha ngoma kwa jamii ya Wagoroa. Kwa hiyo hapo ndiko tunakoona kwamba data zangu nimezikusanya kupitia katika hatua tunazofuata. Sasa tutaenda kuona jinsi gani ambapo nimefanya kazi hiyo. Kiujumla, kazi ya kusanya vitendawili nilianza mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2019 mpaka hapa tulikofikia. Na kwa ujumla nimekutana na watu wa aina mbalimbali, lakini nimekusanya vitendawili vingi vya kutosha. Zaidi nikiangalia kwenye kumbukumbu zangu na data zangu, nimefanya kazi ya vitendawili ya masaa 6 pamoja na video, ikiwa ni pamoja na video na audio, ikiwa na jumla ya masaa 6. Na katika mkusanyo huo, jumla ya vitendawili ambavyo vimepatikana huko katika utafiti wangu, nimepata vitendawili visivyopungua 400 katika kumbukumbu zangu. Sasa kazi hii nilifanya katika jamii ya Babati vijijini na Babati mjini. Sasa nikizungumza Babati mjini au Babati vijijini, nazungumzia zile kata zilizoko ndani ya Babati vijijini na Babati mjini. Na kata hizo tunaanza na kata ya Duru. Nimefanya kazi kata ya Duru, lakini pia nimefanya kazi kata ya Gidas, nimeenda kata ya Bonga, nimeenda kata ya Sanda, nimeenda kata ya Riroda, lakini pia nimefanya kazi na kata ya Ash, nimefanya kazi na kata ya Mamire, nimefanya kazi na kata ya Galapo,
lakini pia na watu wa Kiru nilifanya nao kazi, ambao ni watu wako karibu sana na jamii ya Waira, nimefanya nao kazi, lakini na kata nyingine ambayo kama sikosei kuna Mamire nimefanya. Kwa hiyo hizo ndo kata ambazo nimezifanya. Kulingana na hizo kata ndo kazi ambazo nimezifanya kama inavyoonekana katika slide yako. Nime rekodi hayo masaa na kazi ambazo kama unavyoonekana hapo. Basi tuende katika mawazo ya wataalamu mbalimbali. Wako wataalamu waliozungumzia mambo ya vitendawili katika lugha ya Kiswahili. Hawa walifanya utafiti mkubwa sana katika tanzu hii ya kitendawili kama inavyoonekana katika maandiko mbalimbali. Kwa mfano tukinukuu baadhi yao, tukianza na mtaalamu wa kwanza ambaye anaitwa Senkoro. Senkoro yeye alifanya utafiti wake na akaanza kufasiri maana ya Kiswahili mwaka 1985. Yeye anasema kitendawili ni mkusanyiko wa sitiari zinazotumika kutolea taswira za vitu, fikra, mawazo, watu au maumbo mengine katika muktadha maalum. Huyu Senkora anazungumza kwamba vitendawili vinafanyika katika muktadha maalum, lakini pia vinatumia taswira, lakini pia zinatumia sitiari, jumla ya sitiari, inakuwa mkusanyiko wa sitiari. Kwa hiyo tunaona kama inavyoonekana katika vitendawili vya Kiswahili, vile vile pia vile sitiari zinavyotumika katika namna ya sitiari inayotumika katika vitendawili vya Kiswahili vinatumika pia katika vitendawili vya jamii ya Wagorowa, sitiari hizo na lugha za picha ambazo zinapatikana. Mtaalamu mwingine ambaye tunaweza tukamwona ni Mkurethi mwaka 2008. Huyu Mkurethi yeye anasema, anatafsiri kwa namna nyingine, anasema fasiri yake kitendawili ni kuwa vitendawili, anasema fasiri ya vitendawili kuwa haya ni maneno yanayoficha maana ya kitu ili isijulikane kirahisi. Maneno ya kawaida, vitu au hali mbalimbali za kawaida huelezwa kimafumbo au kisanaa ili wafumbuzi wafumbue. Yeye anatuongezea kitu kingine. Huku juu Senkora anazungumzia mambo ya sitiari na taswira, lakini Mkurethi anasema lazima kitendawili kitumie lugha za kisanaa. Kwa hiyo kuna kaufundi fulani unaotakiwa utumike katika vitendawili. Na huu ufundi tunaweza tukaona pia katika vitendawili vya jamii ya Wagorowa. Mtaalamu mwingine anayefuata tunamwona Mwansoko 1988. Anasema kuwa kitendawili ni sehemu ya fani ya fasihi simulizi, ni sanaa ambayo inatokana na ubunifu wa uwezo wa mwanadamu. Kwa hiyo yeye anaonyesha, anaongeza kitu kingine kwamba ni fani ya fasihi simulizi, lakini inataka ubunifu wa mtu kubuni na kutengeneza ili aweze kufumbua fumbo ambalo amepewa katika kitendawili. Kwa hiyo kulingana na hawa wataalamu tunaweza tukapata kwamba bado wamegusia maana ya kitendawili kwa undani zaidi, na wanatupatia picha halisi kwamba kitendawili ni kitu cha namna gani katika katika jamii hizi za Waswahili, lakini pia na jamii ya Wagorowa. Basi tunaweza tukaenda sasa katika hatua nyingine. Hatua ya tisa tunayoona ni niweze kuzungumza sasa maisha yangu kwa ujumla. Mimi ni Mgorowa, nimezaliwa katika jamii ya Wagorowa, nimekulia kwao, chakula nimekula cha Kigorowa. Kwa hiyo najua mila na desturi za Gorowa. Kwa hiyo si mila za kuambiwa, za kusimuliwa, mimi nimeishi. Kwa hiyo nimeishi katika jamii hii. Nizungumze tu kwamba maisha yangu, sisi tulizaliwa katika familia ya watoto saba, familia kwetu, lakini pia tumelelewa mikononi mwa babu na bibi. Hasa tumekana bibi yetu. Bibi yetu alikuwa ni mtu ambaye ni mchesi sana, ni mtu ambaye anapenda sana vitendawili, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anajua vitendawili kiasi kwamba watoto wa jirani walikuwa wanakuja nyumbani kwetu kuja kusikiliza vitendawili vya bibi yetu. Katika vitendawili ambavyo bibi alikuwa anatuambia ni kwa namna ambavyo ya kawaida. Mara nyingine alikuwa anatuhamasisha
tukusanyike sehemu moja, tukae pamoja. Kwanza tufanye shughuli, tukimaliza shughuli basi anatupa kwamba lazima nitawapa bonus ya kuasimulia vitendawili. Kwa hiyo kila mtu anampangia majukumu yake. Tukimaliza yale majukumu basi tunakaa chini. Tunaanza sasa kusimuliwa. Vitendawili inaweza kufanyika ndani ya nyumba kama ni wakati wa giza, kama hakuna bwana mwezi, tunaweza tukakaa ndani ya nyumba kwa sababu usiku kuna giza nje, hatuwezi kufanya hivyo. Lakini siku kama kuna bwana mwezi, basi tutakaa nje, tunaweza tukakaa hata saa 5 usiku tukiwa tunafanya vitendawili vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo maisha yangu nimekulia katika jamii ya Kigorwaa na nikajua majira na nyakati za kusimuliwa vitendawili, hasa kwa mazingira yetu. Tunaona ni mazingira ambayo vitendawili vinasimuliwa inakuwa na katika maelezo, katika maelezo kwamba tunahitaji vitendawili vya aina fulani fulani, kwamba labda tukichoka kwa mtindo huu anatugeuzia kwa mtindo mwingine masimulizi ya vitendawili, kama inavyoonekana katika kazi yangu hapo mbeleni, tutaiona baadaye katika kazi yangu. Lakini nipende kuzungumzia hii picha. Hii picha kama unavyoona, picha hii mimi nimekaa hapo katikati. Anayeonekana huko aliyejifunga mgoroni huyu ni kiongozi wa nyimbo za asili. Kwamba hawa watu wameenda hapo kwa huyu kiongozi siku hiyo nyumbani kwake, lakini tumekaa tunazungumza masuala ya vitendawili. Walinipa appointment kwamba ufike nyumbani, na huyu mama aliyeko hapa amevaa nguo nyekundu, aliyevaa na kitambaa nyeupe, huyu mama ni kiongozi wa nyimbo za mama kwa upande wa mama, lakini huyu mzee ni kiongozi kwa upande wa wanaume kwa nyimbo za wanaume. Kwa hiyo walikuwa na vikao vyao, wanakutana mara kwa mara wakizungumza juu ya maslahi ya utamaduni wa Kigorwaa, lakini pia na maisha yao ya kitamaduni la Kigorwaa. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuangalia hiyo picha na ukafurahia pia hiyo picha. Hebu tusogee sasa tuangalie maswali kadhaa ya rafiki yetu aliyetuuliza Alice. Haya ni maswali ya msingi sana na tumeyafurahia mno kwamba imetupa mwelekeo na mawanda mapana katika fahamu zetu kuelewa nini ambacho tunafanya katika wasilisho letu hili. Swali hili la kwanza anauliza namna hii. Neno linalotumika kumaanisha kitendawili kwenye Kigorwaa ni lipi? Lina maana gani? Ni kweli tunaona neno linalotumika katika kitendawili cha Kigorwaa ni siník. Na tunaangalia katika hili ni namna ambayo siník, ni namna ambayo kitendawili kinaanza katika jamii ya Kigorwaa. Tunaposema siník ni namna ambayo kitendawili kinaanza. Kwa hiyo haina mbadala wake kineno hili la siník. Na tutaangalia katika utafiti wetu sasa wa jamii ya Kigorwaa. Lakini swali lingine la pili tunaliona katika namna hii. Inasema hivi. Neno hili, je, neno hili laweza kumaanisha vitu vingine zaidi ya vitendawili? Katika jamii yetu ya Kigorwaa kuna kuwa na mtindo wa vitendawili. Kuna vitendawili ambavyo vinakaa katika mazingira tofauti tofauti, lakini vyote hivyo ni vitendawili, ila inabeba jina kitendawili, lakini ndani yake inakuwa na matendo na mtindo wake tofauti. Kwa mfano tukiangalia sasa neno sinika inaweza kuwa kitendawili. Hiyo sinika tena inaweza kuwa na maana ya wimbo, aina ya wimbo, lakini si kila wimbo unaweza kuwa kitendawili au sinika. Pia neno sinikio inaweza kuwa hadithi, aina ya hadithi, lakini si kila hadithi inaweza kuwa sinika au kitendawili kama tunavyoangalia. Kwa mfano, hebu tuende sasa tutaenda kuona hapa chini sasa. Sinika ambayo inatokana sasa na namna ya wimbo, kama tulivyoona hapo juu, tuliona kwamba kuna sinika ya wimbo, kuna sinika kama sinika yenyewe, lakini kuna sinika ya hadithi. Tuangalie sasa sinika aina ya wimbo kama ilivyoelezwa katika mchezo huu hapo. Tunaweza tukaruhusu tukachezesha kwanza, alafu nitatoa ufafanuzi wake.
Basi nataka nitoe maelezo kidogo juu ya huo wimbo wanaoimba kabla sijaweza kuelezea kwa ndani. Huo wimbo wanaimba namna hii: dau milohi. Afu wale wanaitikia amata kilos, kwamba tafsiri yake ni kwamba tembo anabeba nini? Waitikiaji wanasema tembo anabeba masuke ya mtama. Kama masuke ya mtama inafananishwa na masikio ya tembo kama ilivyoinama, kwamba mtama kipindi kile katika jamii hii ardhi ilikuwa ya rutuba, kwa hiyo mtama ulikuwa na masuke makubwa makubwa. Kwa hiyo wanafananisha sasa na yale masikio makubwa ya tembo yaliyoninginia yanayocheza cheza, kwamba tembo anabeba nini? Tembo anabeba masuke ya mtama. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wamesimama pale, waliokuwa wanasimama na mikuki pale, na wale walikuwa wanacheza, walikuwa wanaonyesha ni jinsi gani walikuwa wanawinda tembo. Tembo walikuwa wanawindwa katika jamii ya Wagorowa, walikuwa wanawinda tembo kama sehemu ya kuonyesha ushujaa wao na uhodari wao. Kwa hiyo walikuwa wanawinda tembo, lakini baada ya kumua tembo, unaona tembo alikuwa anapiga kelele akilia, wow! Ni kama vile kelele za tembo siku zote anapopigaga kelele. Kwa namna ile walikuwa wanafanya kuigiza ile namna tembo alivyokuwa na windo, lakini pia tembo alivyokuwa anapiga kelele. Baada ya kumua pale, tuliona walienda sasa kumkagua tembo. Kule ule ukaguzi unafanyika ni kuhakikisha wanatoa yale pembe ya tembo ambayo ilikuwa nayo. Yale pembe kwa jamii ya Wagorowa ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo ina thamani kubwa kwamba yule mtu atapewa ng'ombe katika jamii. Maana yake aliyeua tembo anaonekana ni shujaa katika jamii ya Wagorowa. Kwa hiyo baada atatembea na ile pembe yake, akipewa ng'ombe, akipita kijiji kwa kijiji akiimba. Hicho anachokiimba kinaitwa goranga. Watakuwa gorangus. Kwa hiyo watampa zawadi kila mahali atakapopita, watampa zawadi. Kwa hiyo wimbo huu na vitendawili hivi vya wimbo vinachezwa wakati wa jioni, wakati wa mapumziko, wakati wamemaliza shughuli zao. Hakikisha wakati wanacheza watoto lazima watakuepo. Hawataweza kucheza watu wazima tu, watacheza watu wazima pamoja na watoto, ili kuonyesha watoto wao wanapata kitu fulani na wanajifunza, ili waweze kufundisha vizazi vyao vinavyokuja. Hii ni aina moja ya vitendawili vya nyimbo, lakini bado kuna nyimbo zingine ambazo ni vitendawili kama inavyoonekana. Hebu tuingie sasa hatua nyingine. Hatua nyingine tuliona ni aina ya vitendawili ya masimulizi ambayo ni hadithi. Kwamba jamii yetu pia ina mtindo wa kusimulia vitendawili kama hadithi. Sasa hebu tuone, tusikilize hiyo audio alafu ninaweza kuzungumza kidogo tena juu ya hiki. Bar aku. Karibu alikuwa bergoringa selwa aku ang serbang serbang nakwa marawa. Karshe barawa
Karena kan abe aku tak dapat kesan. Karena aku tuang nak kesan itu he. Waktu aku saya aku itu serma itu serahu itu ah gangat dah. Laki saya nak pak itu ah agak kuatnya. Gara aku saya nak hura waa itu hindi itu kan saya dosa jiza hindi. Mana tak esok kala? Waa. Basi kama unavyosikia hapo, ninaweza nikazungumza kidogo juu ya hadithi hiyo ambayo huyu mama anazungumza hapa na wajukuu zake. Anazungumza hadithi, kitendawili cha hadithi cha sungura na fisi. Sungura na fisi katika jamii yetu walikuwa wanachukuliwa kama walikuwa kama wanadamu hapo zamani. Wanaonekana wanafuga ng'ombe, sungura na ng'ombe wake mmoja, fisi na ng'ombe wake mmoja. Kwa hiyo wote walikuwa marafiki, wanachunga sehemu moja kwenye mbuga moja. Na walipokuwa wanachunga, ng'ombe wakisogea hatua moja kwenda hatua nyingine, basi fisi alikuwa anamwamrisha sungura kwa sababu ni mdogo, anamwambia wewe nenda karibishe ng'ombe. Kwa hiyo ndio iko hivyo, walikuwa wanafanya hivyo. Baadaye sungura alipochoka, akamsukuma ng'ombe wa fisi kwenye kisima. Ng'ombe akaanguka kwenye kisima, ng'ombe akafa huko kisimani. Baadaye wakaamua kumtoa kutoka kisimani, wakaanza kumchuna, wakatengeneza nyama. Sasa sungura alipokuwa mjanja, kwa sababu fisi alikuwa anamonea, akaamua kuchoma jiwe kwenye moto. Jiwe likawa nyekundu kwa sababu yenyepata moto. Hatimaye akachukua mafuta ya ng'ombe, nyama yenye mafuta, akafunika lile jiwe kwa nyama ya mafuta. Baadaye akamwambia fisi, njoo nikwambie kitu kizuri. Basi fisi akafika pale. Alipofika akamwambia nyama nzuri ndio hii hapa. Wewe panua mdomo nikuwekee. Akachukua kijiti kikubwa cha mti akamdumbukizia kwenye mdomo wa fisi. Fisi akaungua, fisi akafa. Kwa hiyo hadithi ikawa imeishia hapo. Sasa hadithi hizi vitendawili vya hadithi lazima usimulie wakati ukiwa na watoto. Hauwezi kusimulia tu kwa mtu mwingine au kwa watu wazima tu. Lazima watoto wawepo kwa sababu ya kwa kurithisha, kama sehemu ya kurithisha utamaduni na maarifa walionayo hawa watu wazima kwa watoto. Hebu basi picha hii unavyoona, wanasimulia ndani ya nyumba, bibi amekaa na wajukuu zake. Wakiwa wanasimulia, wajukuu wanasikiliza. Huenda wajukuu pia baadaye watauliza pia maswali. Kwa nini fisi alikuwa anamonea sungura? Au fisi kwa nini aliolewa, aliuliwa na sungura? Kwa nini walikuwa wanachunga ng'ombe wao, wako wapi siku hizi? Watoto wanaweza kudadisi mambo kadha wa kadha kulingana na uelewa wao, jinsi walivyoelewa hadithi na jinsi wanavyomchukulia sungura na jinsi wanavyomchukulia fisi katika mitazamo yao. Basi tunaweza tukaendelea tena na hatua nyingine katika wasilisho hili. Basi hatua ya mwisho sasa tunaenda kuona ni aina ya kitendawili kama kitendawili yenyewe. Vitendawili sinika kama vitendawili vyenyewe, inasimama kama vitendawili sasa ya kutegana. Hebu angalia video hii, unaweza kujifunza kitu na unaweza kuona jinsi walivyokuwa wanafanya katika jamii ya Kigorwaa, katika misimu mbalimbali, familia mbalimbali, vikundi mbalimbali. Karibu, naomba Ani ibarisa ubay mi tigin sara ibarisa la shan akwese ha wo go mere kezen termona kezen termona kezen laan. Unaona katika hiki walichokifanya, huu ndio mtindo wa vitendawili kama vitendawili sinika kama vitendawili yenyewe. Kwa hiyo hapa tunaona kitendawili cha kwanza, alisema Kigorwaa hupir umin. Tafsiri yake hubir inalea. Maana yake, jibu lake Kigorwaa ni kokona, lakini kwa Kiswahili tunasema ni kitanda, kwamba kitanda ndicho kinacholea, kinachomlea mtu usiku amelala, hicho kinachomlea. Kwa hiyo tuliona huyu mtu alipokosa jibu akaambia hikwaeha niseri, nipeni ng'ombe. Kwa hiyo akapewa wamangati, akapewa barbike, akaambia tarmok kwisi,
hano starmo kwisi basi ila akasema tarmo ili aen ndo akasema jibu gada okona naona lakini tukiangalia kwenye kitendo hili cha pili aliwaambia Siník wao wakaitikia wakasema gerankai akasema mkudoren ku awak maana yake anasema kitendawili tega watu wa nyumbani kwetu ni weupe eh jibu lake ni nini wakasema fukweni makucha ya mikono na miguu kwamba makucha ni meupe watu wa nyumbani kwetu ni weupe kwa maana yake ni makucha ya mikono na miguu kwa hiyo tunaona kwa hiyo huu ndio mtindo wa vitendawili vya iko katika mtindo wa kujibishana uko katika mtindo wa ushindani unaona kama ulivyoona katika katika video yetu hii basi tunaweza tukaendelea na hatua nyingine sasa swali letu la tatu la rafiki yetu Alice anasema katika swali hili je kuna aina tofauti za vitendawili zote zinafanana na zinatengwa kwenye namna moja au zinatofautiana Siník ukisikia neno Siník mara nyingine inalenga katika hali ya umoja kwamba unamlenga mtu mmoja katika hali ya umoja inamlenga mtu mmoja ni kama mtindo wake kwamba inamlenga mtu mmoja unaweza kumwambia Siník fulani Siník na yeye akasema gerankai lakini wakiwa kundi la watu wengi unaweza kumwambia Siník na wao au mmoja kaitikia gerankai kwa hiyo ndio namna ambavyo ni mtindo wake lakini mtu anaposhindwa sasa kueleza kutoa jibu ameshindwa kutoa jibu basi aliyesema Siník atasema basi naomba hikwa ehanisa hikwa ehanisa hikwa inaweza kuwa nini katika jamii ya Goro hikwa ni inaweza kuwa makabila inaweza kuwa mji inaweza kuwa kifaa fulani muhimu katika jamii kifaa chenye thamani mkubwa sana katika jamii kwa mfano kifaa ambacho wanaweza wakakisemea au kabila wanaweza kusemea wakasema tarmokwisi au datoga mandimodi kwisi mandimodi nyaturu mandimoda au kwisi ni mbantu malimo au ni mbugwe huyo lakini kitu kingine cha mwisho baada ya kutoa hizi vitu vyote mandimo ametoa vitu vyote kitu kuna kifaa cha thamani kiwa kinabaki kifaa hicho ni kafi kafi ni gamba la mti ngome ya mti ni ya thamani sana katika jamii ya Wagoroa hii ngome ya mti inatumika kuchukulia moto kwa jirani ni kifaa cha muhimu unaweza kubebea moto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mara nyingine wanabebea moto kutoka nyumbani kwenda porini kuurina lazima aweke moto wake kwenye kafi kwa hiyo kafi inaonekana ni kitu cha thamani sana na sasa inapotokea mtu ameshindwa na amemaliza vitu vyote hivyo akaambiwa atoe kafi basi akitoa kafi anaonekana anabaki kama maskini fulani ambaye hataweza tena kuendelea wala kufanya kitu chochote kitu kingine ambacho sheria ambayo inaweza kuongoza kitendawili cha Goroa tunaona ni sheria ya kusema uongo mtu akisema uongo katika jamii ya Goroa anasema dawe manga awak mwaai punda kwa mfano anasema ni punda mzoga wa punda mwenye mguu mweupe amekula mzoga wa punda mwenye mguu mweupe kula nyama ya punda kwetu inaonekana ni kama lama kawak lama ka inaka kwenye uongo ndo lama ukisema uongo ndo lama kwa hiyo wao hawapendi sana uzungumze kitu ambacho ni cha uongo ambacho umedanganya huna jibu nacho huna wakia nacho hata wao hawana jibu lazima watakwambia dakwemanga okwa ai dakwemanga awak punda wa mguu mweupe mzoga wa punda wa mguu mweupe umekula mzoga wa punda wa mguu mweupe taka usitake kwa hiyo unakuta mtu akisema uongo alafu akakala punda
mzoga wa punda wenye mguu mweupe anaonekana ni mtu fulani ambaye hana maana katika jamii, anakosa ujasiri, kesho atajiuliza, ataona ni mtu ambaye amepungukiwa kwa namna fulani, hana heshima, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hizo ndo vitu ambavyo vinaweza vikalinda mtu asiseme uongo kwenye vitendawili vya jamii ya Kigorwaa. Basi tunaweza tukaona tena swali namba 4. Swali hili namba 4 inasema watu wanaonaje kuhusu vitendawili? Nini ni vitu vipi, ni vitu muhimu au sio muhimu sana? Bado watu wanategana vitendawili au ni kitu cha thamani zaidi? Nataka tuzungumze kwa tuone watu katika level 3, katika viwango vya watu watatu. Kwamba tuone kundi la wazee, tuone kundi la vijana, tuone kundi la watoto. Tukianza na kundi la wazee, wazee wanaona vitendawili ni vitu vya muhimu sana. Na ndicho chombo cha busara, kama chuo cha busara kwao. Chuo cha kupata lugha za hekima, chuo cha kujifunzia lugha, ni kama wanachukulia ni kama chuo fulani ambacho inatoa maarifa ya hekima na busara kwa wazee. Sasa tukiona kwa vijana wa siku hizi, wanaona vijana ni kama vitu vya kawaida, vitu ambavyo ni kama imepitwa na wakati kwa namna fulani kulingana na muingiliano wa jamii katika kipindi hiki tulionayo. Lakini vijana wa kipindi kile cha zamani walikuwa wanaona ni kitu cha thamani, nayo ni kitu cha kujifunza lugha, ni chombo cha kujifunza busara na hekima na maarifa. Lakini pili, kitendawili kama kitendawili kwa jamii hizi inaonekana ni kama ni sehemu ya kupata hekima fulani na busara, hekima na busara. Tunapoenda kwa kundi la watoto, ukiangalia kundi la tatu hili, kwa sasa hivi, katika sasa hivi, haina maana sana kwao, kwa sababu watoto kumekuwa na mabadiliko ya kiutamaduni, mila na desturi zimebadilika, muingiliano wa kijamii. Kwa hiyo watoto wamechukuliwa sehemu kubwa na mitandao hizi ya kijamii, athari za kuangalia video na vitu vingine. Kwa hiyo watoto hawashirikishwi sana katika masuala ya vitendawili kama miaka ya zamani. Miaka ya zamani watoto vitendawili kwao ilikuwa ni kitu cha muhimu sana. Inaonekana ilikuwa ni vitendawili vilitengenezwa kwa ajili ya watoto kwa kipindi kile cha zamani. Lakini sasa hivi imepitwa, ni kama inapitwa na wakati katika mazingira yao. Hebu tuangalie na swali lingine la 5 katika slide yetu hili. Je, vitendawili ni kwa ajili ya watoto au sio kwa ajili ya watoto? Tunaweza tukasema vitendawili katika kipindi cha zamani ilikuwa inaonekana ni kwa sehemu kubwa, ilikuwa inaonekana ni kama sehemu ya kuwaburudisha watoto na kuwaadibisha pia na kuwaonya na kuwaelimisha. Kwa hiyo ilikuwepo kwa ajili ya kuwaelimisha watoto. Na katika kipindi hiki kitendawili sasa inapitwa sasa na masuala ya watoto yameingiliwa na masuala ya kiutandawazi, watoto wako shuleni, wengi wamepelekwa kwenye nasari. Kwa hiyo muda wa kujifunza vitendawili ni kama inakosekana kwao katika mazingira yao. Lakini zaidi ilikuwa ni sehemu ya kuelimisha na kupata sitiari na kujifunza lugha hizo za tamathali za semi. Hebu tuone swali namba 6. Swali namba 6, nani anashiriki kwenye vitendawili? Wanaume, wanawake, watoto, akina bibi, wakina babu? Vitendawili hutegwa saa ngapi kwa kawaida? Je, vitendawili hutegwa kwenye msimu mmoja au msimu yoyote? Tunaweza tukaona vitendawili wanashiriki watu wote katika familia, kuanzia levo ya familia hata majirani, paka wanapokuwa na mkusanyiko wao, labda pombe, kironge ya jioni inakusanya watoto wa majirani wote. Kwa hiyo wote wanashiriki, babu na bibi wote wanakuwepo sehemu hiyo kwa ajili ya kutoa. Lakini muda hasa vitendawili hivi vinafanyika kitamaduni na kimila na kidesturi za Kigorwaa, vitendawili hufanyika usiku. Haikuruhusiwa wakati wa mchana mtoto au mtu yoyote kufanya vitendawili mahali popote ile. Kwa nini? Kwa sababu wakiruhusu watoto katika jamii hii ya Kigorwaa, watoto walikuwa ndio wa kwanza kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo wakienda kule kwenye ng'ombe watakutana, wakianza kufanya kutegana vitendawili watapoteza ng'ombe. Kwa hiyo jamii kaona vitendawili lazima ifanyike jioni, wakati wa mapumziko, hakuna kazi nyingine unayofanya. Basi wanakaa chini, wanakaa nyumba moja au wanakaa ndani ya familia,
wanazungumza vitendawili na wanategana vitendawili vya kuimba na vya kusimulizi na hata hii ya kutegana wanafanya wakati wa usiku. Lakini hatua nyingine tunaona vitendawili hufanyika msimu wowote, lakini hasa wakati wa baada ya mavuno vitendawili huwa inategwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo wameshamaliza kula, wameshavuna, wameshahakikisha mashamba yao yako sawa, mtama wamepiga wameweka ndani, wana chakula cha kutosha, kazi ni kula na kunywa pombe, pombe inapigwa kwa wingi, kironge inakuepo, pombe ya watoto hiyo kironge inakuepo ambayo inakusanya watoto wa mtaa mzima. Kwa hiyo ni msimu wa mavuno, baada ya mavuno ndio inakuwa ni nzuri. Lakini wakati wa kilimo watu wamechoka. Wakati wa masika kuna mvua, hawawezi kufanya ipasavyo. Wakati wa kazi ngumu hawawezi kufanya. Ni wakati tu wakishamaliza mavuno basi inakuwa ni sehemu ya burudani kwao kama tulivyoona hapo mbeleni. Hebu tuangalie tena katika swali letu namba 6. Vitendawili vya siku hizi vinafanana na vile vya zamani au viko tofauti? Je, namna ilivyotegwa ni hivi hivi au ni tofauti na leo? Na naona kuna namna ambavyo tunaweza tukaizungumzia katika katika swali hili. Kwanza tuone vitendawili ilikuja katika mabadiliko ya mazingira fulani fulani kulingana na mfumo wa utawala na mfumo wa mabadiliko ya kijamii. Vitendawili nalo vilibadilika kulingana, lakini kitendawili kama kitendawili hakijaweza kubadilika. Mtindo wake wa kianzio na mtindo wake wa kiitikio haujaweza kubadilika. Ila tu baadhi ya maneno mapya ililetwa katika vitendawili. Kwa mfano, hebu tuangalie swali letu kuangalia kitendawili hiki. Tuone baadhi ya majina na taswira yalivyobadilika katika vitendawili. Kitendawili kinasema askar mozuhe mwao. Tafsiri yake inasema askari ameshika kiuno. Jibu lake ni kikombe. Unaona? Kwa hiyo kwa mazingira ya jamii ya Goroa hatukuwa na mambo ya askari. Katika wala katika mambo ya vyombo vya nyumbani vya utumizi wa nyumbani hatukuwa na kikombe. Lakini kwa sababu vikombe vimekuja baada ya ukoloni kuingia, tunaona taswira imeanza kubadilika na taswira majina yameanza kubadilika katika vitendawili. Twende tena hatua nyingine. Swali la 8. Je, vitendawili hutegwa peke yake au vinaendana na vitu vingine kama hadithi au wimbo? Ndio, vitendawili huendana na mambo kadha wa kadha kama tunavyoona hapo juu. Vitendawili ulikuwa inaendana na hadithi za aina mbalimbali. Si kwamba tu hadithi zile za vitendawili. Ni sawa wanaweza wakafanya wakasimulia hadithi za vitendawili, lakini kuna hadithi zingine ambazo zinafundisha na maonyo na burudani kwa watoto, kwa watu wote kwa kipindi hicho. Pia kuna wimbo. Wimbo ulifanyika, lakini sio wimbo zile za vitendawili vya wimbo, hapana. Kuna nyimbo zingine ambazo zilikuwa zinaburudisha na wanakuwa na burudani. Lakini pia kulikuwa na michezo mbalimbali zilikuwa zinaendana vinafanyika ndani ya vitendawili. Wanafanya vitendawili lakini huko wanakula, huko wanacheza. Lakini pia ni sehemu mojawapo ya kupanga majukumu ya kazi ya kesho, lakini ni kufanya tathmini, evaluation za kazi zao za hapa na pale walizozifanya kwa siku. Hasa hasa naye uliza mambo ya tathmini ya kazi ya siku, unakuta labda ni babu au ni baba au ni mama au ni bibi anaweza kauliza kulingana na majukumu yaliyoachiwa kwa vijana na watoto hasa hasa, au kwa baba anauliza kwa mama, au babu anauliza kwa kijana wake ambaye ni baba labda. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kufanyika ndani ya vitendawili wakati wao kiendelea kutegana vitendawili kama sehemu ya kibwagizo kwao. Hebu tuangalie tena hatua nyingine. Tunaweza tukaangalia sasa, tuangalie taswira ambazo zimejitokeza katika utafiti wangu mdogo ambao niliofanya mpaka hapa nilikofika. Kwanza tunagundua katika vitendawili vya jamii ya Goroa walikuwa wanamchukulia baba katika mazingira ya kumheshimu. Mazingira ya baba na mama yalikuwa ni mazingira ya kuwaheshimu katika vitendawili vyao. Lakini tukiangalia upande wa bibi na babu katika vitendawili vyao walikuwa wanachukulia kama watu wa rika moja, kwa kuwatania, kwa kuwachukulia kama marafiki, kwa kuona kama vichekesho fulani.
kama vituko fulani katika vitendawili vyao. Kwa mfano, hebu tuangalie kitendawili ambacho baba na mama huheshimiwa. Kitendawili kinasema babo dorem afu, baba wa kwetu, tafsiri yake amevimba, ametuna. Jibu lake ni ufa. Mbolea ya ng'ombe, jibu lake ndio mbolea ya ng'ombe. Baba wa kwetu ametuna, jibu lake ni mbolea ya ng'ombe. Mbolea, kwa nini wanamlinganisha baba na mbolea? Katika jamii ya Kigorwaa, mbolea, nyumba yoyote ambayo ina mbolea ni nyumba yenye heshima sana. Kwa hiyo mbolea inaonekana ni kitu cha kuheshimiwa na kitu ambacho kinaheshimiwa sana. Kwa hiyo baba wanamchukulia kama mbolea. Kwa hiyo ni mtu wa kuheshimiwa sana. Hebu tuangalie na upande wa mama. Mama anasema ai anik oha, tafsiri yake mama, mama nishike. Jibu lake fala, yaani jibu lake ni ngozi. Kwa hiyo wanachukulia mazingira ya mama kama kitu fulani chenye thamani sana. Jamii ya Kigorwaa hawana godoro, hawakuwa na kitanda. Walikuwa nalala kwenye seha kama mbolea hiyo, kama ufa, lakini pia juu yake wanatandika ngozi. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kuna heshima kati ya mbolea ya ng'ombe na ngozi ya ng'ombe. Kwa hiyo ngozi ni kama godoro cha kulalia juu ya mbolea. Kwa hiyo mbolea inabonyea, kwa hiyo wanalaza ngozi juu yake, kwa wanalala. Kwa hiyo ni mazingira ya kuheshimu baba na mama katika mazingira haya. Hebu tuangalie upande wa babu na bibi hutaniwa. Kitendawili kinasema ako kumbalala masomba fizara. Tafsiri yake babu amejikunyata, lakini vijana wamekimbia. Ni nini jibu lake? Kigorwaa anasema o nesoha, lakini nasema kwa Kiswahili sasa, tafsiri yake ni mavi, kinyesi na mkojo. Kwamba kinyesi kimejikunyata sehemu moja, kimejikunyata, lakini mkojo umesambaratika. Sasa ni mazingira ya kutaniwa kwa babu. Babu akiwepo hapo anacheka, anajisikia vizuri. Kwake yeye ni furaha. Kama watoto wanasema hivyo, wajukuu zake wanasema hivyo, ni furaha. Na tuangalie upande mwingine sasa, upande wa bibi, kwao wanavyomtania bibi. Kitendawili kinasema ama hariambi atoru wa amin. Bibi hariambi anatapika huku akiwa amelala. Anatapika huku akiwa amelala. Jibu lake la alkhosi. Jibu lake ni jiwe la kusagia. Kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu jiwe la kusagia, wakati unasaga unga unatokea mbele. Jiwe limelala, wewe unasaga tu unga unatokea mbele. Kwa hiyo wanachukulia bibi kama kajiwe fulani cha kusagia. Lakini pia saa nyingine bibi anaweza kalewa akawa anatapika, wanamuona hapo kulingana na desturi na mila na pombe zao za asili. Kwa hiyo kwao ni furaha tu, ni burudani kwa watoto, kwa mazingira yao. Lakini hebu tuangalie na taswira nyingine sasa ambayo inajitokeza katika vitendawili vya jamii ya Kigorwaa kulingana na mazingira yao. Tuangalie mazingira ya kumhusisha mzungu kushushwa hadhi yake. Kwa hiyo wao walikuwa wanamchukulia mzungu ni kakituko fulani, kama mtu asiyekuwa na kitu, yani kama mtu asiye na maana sana katika jamii yao. Tuangalie kitendawili kinasema wasumsar khumis nerpeeri. Wasumsar khumis nerpeeri. Wazungu wawili wanachungulia kwa madirishani. Wazungu wawili wanachungulia kwa madirishani. Jibu lake kho. Jibu lake ni makamasi. Unaona? Kwa hiyo hapa ni kama wanaona kwa wanachukulia wazungu kama watu fulani ambao hawana maana sana kwao. Tuangalie na hatua nyingine. Warar musum apumit. Tafsiri yake kifo cha wazungu ni kupasuka, ni kulipuka. Jibu lake oronda. Kwa Kiswahili ni matunda fulani inaitwa orondi, ambayo ni nyekundu matunda hayo. Sasa ile sura ya wekundu wanachukulia kama wazungu. Kwa hiyo hili tunda likiiva, likishafika hatua ya kuiva, tayari kuliwa, linapasuka lenyewe.
hata likiwa mbichi hivyo vile linapasuka linapokotisha mbegu yake chini. Kwa hiyo sasa unakuta unapopita vichakani unakuta yale matunda kama imeiva sana, unaona ni kwa hiyo unachukulia ile rangi yake kama wazungu, kwamba kifo cha wazungu ni kupasuka pasuka. Unaona? Hebu tuangalie na sura nyingine tena ya mzungu wanavyomchukulia mzungu katika jamii yetu ya Goroa. Mzungu mo hebo magagar. Mzungu tafsiri yake, mzungu amembeba mtu mweusi. Hasa kwa jibu lake, hasa ukiangalia asha ni hutai, ni kwamba jibu lake ni moto na chungu. Chungu ni nyeusi, moto unakuwa na wekundu wekundu popo, ndio hivyo. Lakini sasa wanashusha hadhi, wanaona wanamshusha hadhi mzungu, wanaona mzungu ni wa kumbeba Mwafrika, wanamweka hali ya chini, lakini Mwafrika anakuwa juu. Kwa hiyo ni namna tu, ni taswira ambazo zimetumika ndani ya vitendawili kuonyesha namna ya kumshusha hadhi mzungu katika jamii yao. Na tuangalie tena vitendawili vingine ambavyo tunavipata yenye taswira ya inayosimulia taswira inayoonyesha wanyama jinsi wanavyotofautishwa, wanyama jinsi wanavyotumika katika vitendawili vyao. Hasa tuchukulie mfano wa kondoo, mbuzi na kondoo, jinsi unavyoona wanavyotofautisha katika vitendawili vyao. Kitendawili kinasema babati khumis galapogu. Babati anaangalia galapo amelala. Jibu lake haisolei ni haisogwandu. Jibu lake kwa Kiswahili mkia wa mbuzi na mkia wa kondoo. Kwa nini? Kwa nini anasema babati gu galapo khumis? Mkia wa mbuzi uko macho, umesimama, uko juu, unaangalia juu. Lakini mkia wa kondoo umelala, umeinama chini, una usingizi. Ndio jinsi wanavyochukulia na kutofesha wanyama. Hebu tuangalie kingine. Doe gauto agiso barao abalabala. Kwa tafsiri ya Kiswahili, nyumba yangu kwa juu imeezekwa kwa nyasi, lakini kwa chini ni barabara. Jibu lake ni haisogwandu. Mkia wa kondoo. Jibu lake ni mkia wa kondoo. Kwa hiyo naangalia jinsi wanapochukulia zile taswira ya juu ya mkia wa kondoo, kuna nywele za kutosha, lakini kwa chini ni ngozi tu ambayo haina nywele. Kwa hiyo wanaona jinsi wanapotofautisha kina taswira yake. Hebu tuangalie na kitendawili kingine ambacho kinaonyesha mazingira ya mbuzi pia. Daherdo e afigawa. Maana yake kwa Kiswahili, wageni wa kwetu midomo iko juu, midomo yao ni juu. Jibu lake ni haisoara. Jibu lake sasa kwa Kiswahili ni mikia ya mbuzi. Kwa sababu hapa nalinganisha sasa, wageni wa kwetu midomo yao iko juu. Kwa hiyo hapa picha tunayopata, wageni wanalinganishwa kama wageni ni kama mbuzi sasa. Wageni hao dahaye ndio wanalinganishwa kama na mbuzi, lakini afigawa midomo ya hao wageni inalinganishwa na mikia ya mbuzi. Kwa hiyo hizi ndio zote taswira ambazo tunaziona katika vitendawili hivi vinavyofananisha, vinavyotofautisha na kuonyesha hali halisi ya wanyama wanavyotumika katika vitendawili ya jamii ya Wagoroa. Hebu tuone sasa hatua hii ya mwisho sasa tunachoweza kukizungumzia. Kiujumla niweze kuzungumzia sasa hatua ya mwisho ya hitimisho katika tasnifu hii. Niweze kusema kwamba katika kazi hii ya tasnifu yangu nimeweza kupitia hatua hizo za utafiti na mpaka hapa nilikofika. Na kiujumla nipende sasa kutoa shukrani zangu za dhati katika mtandao wa Rift Valley Network, lakini vile vile nimshukuru sana rafiki yangu Dr. Andrew ambaye amenisaidia sana katika mambo mengi hata hapa nilikofika. Nasema amenisaidia katika mambo mengi sana, lakini niweze kabla sijaweza kuhitimisha sana niweze kuruhusu maswali, lakini pia ni baada ya kuruhusu maswali lakini nitaruhusu pia maoni ya watu mbalimbali kupitia email yangu kwa hapo, na naweza nikaruhusu sasa maswali mbalimbali ambayo mtu anaweza kani
kuuliza, hatimaye naweza kupata nafasi ya kushukuru pale mwishoni. Asante. Asante sana Festo kwa wasilisho mzuri sana. Sasa tunaweza kuanza na kipindi cha maswali na maoni. Nataka kuwakaribisha washiriki wote kuuliza maswali na kutoa maoni kwa kutumia kioo cha chat au kitufe cha kuinua mkono. Na mnaweza kuuliza maswali au kutoa maoni kwa Kiingereza au Kiswahili. Na mimi nitaanza na maswali machache. Swali la kwanza, tumeona kwamba umefanya utafiti na watu mbalimbali na katika zaidi ya muktadha moja, na kufanya utafiti namna hiyo ni kazi kubwa kweli. Je, unaona kwamba inaleta faida kwa utafiti wako, na je ungependekeza watafiti wengine wafanye kazi namna hiyo? Asante. Asante Richard. Kwa kweli nimefurahi sana kufanya utafiti na watu wengi sana, kwa sababu walinipatia mawazo mengi, mawazo tofauti tofauti, lakini pia mitazamo yao tofauti tofauti nimeielewa kuhusiana na vitendawili, hasa katika jamii yetu ya Wagorowa. Na yake ni vizuri sana, na natamani watafiti wangeongezeka sana katika jamii yetu ya Wagorowa kufanya na vikundi, kwa sababu lugha yetu ni lugha ambayo inapotea, iko njiani kupotea. Na hata haya mambo ya vitendawili, na hisi katika siku chache zilizobaki zinaweza kuwa ni vitu ambavyo vinapotea. Kwa hiyo natamani sana wangekuja wataalamu wengi kufanya utafiti katika jamii yetu ya Wagorowa. Asante. Naona kuna swali kwenye chat kutoka Martin. Fikiri anauliza, lini unatumia sinika badala ya Siník? Na kwa sehemu gani sinika na goranga na hadithi zinafanana? Sinika, hiyo ni jina, ni nomino. Na ukisema sinika, hiyo ni jina tu ambalo inatambulisha vitendawili. Lakini ukisema sinike, hiyo moja kwa moja umeingia sasa katika utendaji, katika kutegana sasa vitendawili. Kwa hiyo sinika ni nomino ambayo tu inasimama kama nomino, lakini ukisema sinike, sinike hiyo sasa umeenda sasa katika utumizi wake, katika utumizi. Bila shaka ndio iko hivyo. Asante. Crispina ameandika, asante sana kwa wasilisho Festo. Swali, je, sinika huwa ni tanza inawalenga akina nani, ukiacha mazingira yako ya tanzu, samahani. Ni tanzu inawalenga akina nani, ukiacha mazingira yako ya kiutafiti? Sinika kimsingi katika jamii ya Wagorowa ilikuwa inalenga tu familia kwa ujumla, kwa sababu ilianza katika level ya familia, lakini baadaye walipotanuka wakahitaji familia kwa familia ili kuweza kushindana. Ilikuwa ni kama iko katika mtindo wa kushindana ilipoanza. Kwa hiyo zamani ilikuwa inalenga kwa hasa katika mazingira ya kuwalea watoto na vijana katika kujifunza lugha yao, kuwa umahiri zaidi katika lugha, lakini pia namna tu ya kutumia busara na hekima kwa wazazi, kwa watoto wao, ni namna ya kurithi zile maarifa walizonazo, utumizi wa lugha walizonazo, aina tofauti tofauti za lugha wanazotumia katika sitiari. Kwa ujumla wake tunasema ni sitiari, namna ya utumizi wa sitiari kupitia vitendawili katika jamii hiyo. Asante. Halafu unaona Martin amerudia swali lake la pili, kwa sehemu gani sinika na goranga na hadithi zinafanana? Sinika na
na goranga ni vitu viwili ambavyo havifanani. Havitafanana. Sinika inajitegemea. Kama tulivyoona kwenye ile slide iliyocheza zile sinika ya wimbo, walikuwa wanafundisha tu kupitia sinika ile, walikuwa wanafundisha namna watu kuwa jasiri kupambana na mazingira ya uwindaji wa tembo. Lakini baada ya kumaliza tembo sasa, kutoka huko kwenye kule ulipofundishwa, alafu naenda kutumia ule ujuzi uliofundishwa kupitia kwenye sinika, ndio unaenda kutumia kuua tembo. Ukishaua tembo sasa, kinazaa kitu kingine tofauti kabisa, ndio inaitwa goranga. Kwa hiyo ile goranga inamtambulisha sasa, inampa mtu nafasi ya kujitambulisha kwenye jamii kwamba huyu mtu ni shujaa, ameua tembo, na alama ya kuua tembo basi anatembea na hicho pembe cha tembo mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, na watu wakimpongeza kwa mambo aliyofanya, wakimpaka mafuta mara nyingine, lakini pia mara nyingine wakimpa zawadi ya kondoo, mwingine anaweza kumpa mbuzi, mwingine anaweza kumpa hata ndama. Kwa hiyo kutoka kule kufundishwa kule kwenye ile vitendawili vya masia nyimbo, namna wale walivyo uwindaji wa tembo, kwa hiyo kuna namna anafundishwa, baadaye anakuwa jasiri sasa, inafika hatua ya kuwa umahiri wa kuua hata tembo yeye mwenyewe. Asante. Mimi nina swali lingine. Naam. Je, unafikiri hali yako kama mwenyeji wa jamii imerahisisha kazi yako au imekuwezesha kufanya utafiti kwa kina zaidi? Na je, unafikiri italeta faida kwa utafiti wa fasihi simulizi tukiwaalika wenyeji wa makabila tofauti tofauti kufanya utafiti wa mila zao? Nashukuru kwanza kwa hilo swali. Kwa kweli mimi swala la utafiti katika jamii yangu imenisaidia sana. Kwa kwanza kujua lugha na pia kujua vitendawili imenisaidia sana. Kwa hiyo hata ninapofika kwenye jamii, basi hata tukikaa basi tunaweza tukaongea mawili matatu, lakini tunapoongea basi najua lugha, taswira zinazotumika nazijua. Kwa hiyo ilinisaidia sana kurahisisha na watu kuwa huru zaidi kufunguka, na hata mara nyingine anatumia ujuzi wa juu kwa sababu anajua mimi ni mgoroa, najua kila kitu. Kwa hiyo hata aweze kunidanganya, ili aweze kunidanganya basi anaweza akatumia ili kitendawili chake iwe ngumu zaidi, anatumia ujuzi wa juu zaidi kiasi kwamba kunishinda. Sasa haya ndio mambo ambayo ilikuwa inaleta ushindani fulani kwangu. Mimi niliona ni sehemu nzuri na ili nirahisishia kazi kwa namna moja ama nyingine. Lakini pili, hata ni vizuri watafiti wengine kwa tanzu hii ya fasihi simulizi katika jamii yao, ni vizuri wakafanya utafiti katika tanzu hii ya vitendawili. Itawasaidia sana, lakini pia itawarahisishia kazi kwa namna fulani, kwa sababu kwanza wanakuwa umahiri wa lugha yao, wanajua lugha yao ya asili, lakini pia wanajua hata ABC fulani kuhusiana na vitendawili. Kwa nafikiri itawarahisishia kazi yao kufanya vizuri zaidi. Asante sana. Tusubiri kidogo. Kama mtu mwingine ana swali au anataka kutoa maoni, na kama Andrea yupo hata yeye anaweza kuuliza swali. Esto, hatua zinazofuata sasa ni nini kwenye utafiti wako? Ni lazima ufanyeje sasa? Na shukuru kwa swali lako rafiki Andrew. Katika utafiti wangu hatua inayofuata sasa ni kuhakikisha sasa naanza kutafsiri zile data nilizozipata kutoka huko kwenye utafiti wangu katika vijiji huko nilikozunguka, na ili niweke sasa katika uhalisia na katika maandishi sasa. Nianze kutafsiri hizi taswira moja kipengele moja kwenda kipengele kingine. Kwa sababu lengo langu ni kujifunza taswira ya vitendawili, kazi ya taswira ya vitendawili katika jamii ya Wagorowa. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa na taswira nyingi sana. Kwa hiyo nataka ni tafsiri sasa katika hatua inayofuata katika tasnifu yangu, ili kwenda sasa hatua ya kwenda kumalizia tasnifu yangu. Naamini nitakuwa na kazi nzuri tu ya kutafsiri na tutaiona siku za usoni. Karibu sana. Asante.
Karibuni jamani kuuliza maswali mengine. Mimi nina swali fupi sana. Je, kwa nini unafikiri kwa nini kwenye kwa upande wa taswira baba na mama heshimiwa lakini babu na bibi hutaniwa? Katika jamii ya Wagorwa baba ni mtu wa kuheshimiwa sana na mama pia ni mtu wa kuheshimiwa, lakini pia hakuna utani unaofanyika baina ya baba na watoto au baba au mama na watoto. Zaidi utani unakuwa baina ya babu na bibi kwa mila zetu na kwa utamaduni zetu. Unaweza kumkuta mjukuu wake babu anamwambia mke wangu, lakini baba humkuti akamwambia mtoto wake au akataniana kwa namna fulani au namna nyingine. Kwa hiyo ni msingi tu ya utamaduni wa Kigorwaa kwamba nafasi ya babu inapofika mahali fulani babu amezeeka, anajumlishwa, anawekwa pamoja na kundi la watoto au bibi anawekwa kwenye kundi fulani la watoto. Kwa mara nyingi babu na bibi ni watu wa kukaa nyumbani na wale watoto. Kwa hiyo wanafanyika kama wanacheza, wanakuwa kama marafiki fulani. Lakini baba anakuwa kwenye pilika za hapa na pale, ni mtu ambaye anakuwa hapa na pale. Lakini pia mtoto anapokosa, mara nyingine anapokosa nidhamu au anapovunja sheria fulani, baba ndiye anayemwadhibu au mama ndiye anayemwadhibu. Kwa hiyo babu hana nafasi ile kubwa sana ya kumwadhibu, bali tu anakuwa anamkemea, lakini hata kama akitaka kumwadhibu mtoto anaweza kukimbia. Lakini kwa baba hawezi kukimbia au kwa mama hawezi kukimbia, lazima tarudi atachapwa. Unaona? Kwa hiyo utani unakuepo baina ya baba na mama, babu na bibi, lakini baba na mama utani unakuwa ni kidogo sana, hautakuepo kwa namna hiyo. Asante sana. Naona Martin ana swali, ameuliza, je, umekusanya vitendawili vingapi na umevipata kwa video, umeviandika na kutafsiri? Asante. Nimekusanya vitendawili isiyopungua 400, lakini pia hizo vitendawili nimekusanya video na audio kwa pamoja. Na kazi hiyo yote ni kazi inayoonyesha ni kazi ya masaa 6. Kwa hiyo jumla ya vitendawili hivyo kazi nzima inaonyesha masaa 6. Kwa hiyo ni kazi ambayo tayari tumeshaanza kuitafsiri, na kwa sababu ni tangu mwaka jana nilirekodi, kwa hiyo bado naendelea kuifanyia utafsiri wake katika program za e-learning ili uweze kuingiza kwenye data zetu. Asante. Asante. Na Crispina anauliza, ameandika, huoni mzungu analinganishwa na moto makamasi sababu ya rangi angavu? Ni kwa sababu tu ya ule uwepo wake, namna wanapomlinganisha, labda ni ule uwepo wake wanamchukulia kama mtu mweupe ameingia kwetu. Ni tamaduni zao tu, kwamba wao wanamwona sasa ni mtu ambaye hafanani na wao. Kwa hiyo sasa kama hafanani na wao, basi kwa sababu wanakuja ni mchache, ni wako wawili watatu, sio wazungu 1000 wameingia katika jamii yao, anaingia mmoja au wawili watatu. Kwa hiyo wanawadharau, kwa hiyo wanawachukulia tu kama watu fulani ambao thamani yao ni ndogo kwao. Kwa hiyo wakipigwa na jua wanaogopa kwamba wanaweza kufa huyu akipigwa na jua au akihisi jambo fulani. Yaani wanaona ni mtu fulani ambaye ni dhaifu, wanamchukulia kama mtu mdhaifu katika mazingira yao. Asante. Na ameendelea na swali lingine. Je, wakati unakusanya vitendawili, uelewa wa vijana na watoto ukoje? Katika kazi yangu nimekutana na changamoto hiyo, kwamba uelewa vijana kuhusiana na vitendawili, wanaelewa kwamba kuna vitendawili vya Kigorwaa, lakini utumizi wake umekuwa kwa nadra sana, kwa kiwango kidogo sana. Unakuta kijana labda wa miaka 15 anajua vitendawili viwili tu au kimoja, au mwingine unakuta hajui kabisa, anajua vya Kiswahili, lakini ukimuuliza kwa habari ya vitendawili vya Kigorwaa hajui. Huyo kwa sababu tu unakuta labda alikuwa anaishi na baba yake na mama yake,
Baba na mama ni watu wana kazi, asubuhi wakitoka wanaenda kwenye shughuli zao, wanarudi jioni wamechoka, kwa hiyo kila mtu analala, anapumzika. Kwa hiyo watoto hawakuwa na nafasi hata kupewa masimulizi fulani fulani. Lakini nafasi inatokea tu pale ambapo familia ya vijana wachache tu huko katika tafiti nilipopitia. Wale wanaoishi tu na bibi zao na babu zao, hao ndio wanakuwa na faida fulani ya kupata vitendawili mawili matatu, wanaelewa. Lakini wengine hawaelewi kabisa, wengine wanaona kitu ambacho hakina maana. Asante. Tusubiri kidogo ili watu wawe na nafasi ya kuandika. Anasikia Martin anaandika, lakini sijui kama anaandika kwenye chat. Basi, tunakushukuru sana Festo kwa ushiriki wako kwenye mfululizo wetu, na tunakutakia kila laheri katika masomo yako. Nashukuru sana Richard kwa kunikaribisha. Nimefurahi sana kupata nafasi ya kuwasilisha. Asante, na sisi tumefurahi sana kuwa pamoja. Asante sana.